Wow. Kone deputy president ena wiro yaetwa ni president arekwarute. Okorone mujube na wira wake wa CDF arekwarute. Tidaibu waginya ajube hadu amali ya CDF marali ya siya deputy president. Magishie menye laku. Tito siya deputy president nime mojube na ushie menye. Tidaibu li mudu ni ya hijyo ni make. Kaati guo. Mudu wa hijyo ni ke? Ane gweda kuga. Please. Ona mudugu yetuo shoroyo. Urutaka wira obishi yako. Kalioki. Kahida kage dura no badu. Lekia mudhuri ya aruta ke? Kahida kakinya hari, idia dumatika kia onana. Idia dumatika onana gaja ya kata. But for now, 2024, 2025, up to 2026 June, adware the tule iti, nituheo kahida suruteke. Wakinya June, July 26, ile, ya dumaki umere. Arumei tatiko kia onana. Ukiri mudu ina mwana mwogo. Eh? Onorewe na ke dakune ngirashwe ya munyitire. Let us respect those who are elected and give them a chance to work. The public will have an opportunity to interrogate your work and make a decision whether to renew your contract or terminate it. Todo maudu ni meri. Kweru hiriyo marwa kana gukajiru. Kato wowe biyaga. Na nyumbu kora unahinya muigi mwono dhudhuwa miaka igana. Mweru heri ya mwono maruwa kada mkaje. It's up to you. But for now, let us bring down political temperatures. Let those who have an opportunity to serve be allowed to serve the people. Na tutige maudu maigi tule kia duma mtevira. Weo hetu kahida utidike. Umelie bere yaku. Wa umelie bere li. Adumona na umiria makuna ya gereke. Kati kuwa. Waka kumiria li. Uiru wa umire. Kati kuwa kuthiyaka. So let us work that way. Mweshimiwa nitukole tukia li anake muno horo wa farafareno. Itu. Ya kumaya drasha. Kuthi charity. El Barigo. Ginyakuli ya kemonyuru. Na nituwa dirida hede ya campaign. Karadhe mweshimiwa. Na kiuga matuwa igirani tukatho wa kafareo. Lakini tulipata shida mingi sana. Tulipoingia. Kulikuwa kuna pesa, kuna nini. Rais ameng'ang'ana. And within 1.5 years, mambo imeanza kurudi laini. Sasa huyo contractor tumemtafutia pesa. Tunataka arudi kwa site. Ama tumalizie hiyo barabara. Na tukiona yeye ni goigoi. Tutafukuza yeye tulete mwingine. Tuona nige dhayo. Tumuire janiki. Kwa hivyo, hiyo barabara mtu wachie, tuko na hiyo nafasi. Mambo ya damu, ya Narumoro na Karimenu, we are working on it kwa PPP, na mambo itakuwa sawa sawa. Bechi ya meniomba, tusaidie hii shule ya Edarasha Day, secondary school, Hawana Laboratory, nitapanga, serikali tutapatia shilingi milioni 3, ndio tuweze kuunda hiyo. Nikimalizia kwa sababu mimi, sitaki kuongea mambo mingi. Mambo ya pombe. Hiyo vita, hatuwezi wachana naye. Najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuwa watu walikuwa nasema, ati watu wanafanyanga tu namna hiyo wiki mbili wanawacha. Hii vita itaendelea mwaka huu 2024, 2025, 2026, 2027, mukituogezea barua, itaendelea mbaga 28. We must deal with this problem conclusively because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha. Na nikamujulisha ile shida iko Kenya na hasa hapo kwa mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike. Na hakuna boma haina shida. Kweli ya mawongo? Hii shida ilikuwa kubwa. Again, I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box, kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu wako mzuri.
I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini. Na nida role kuagirite. Dide bagyuka. Nonge, nge, nge, nge. Toduma. Nyubeno yitu nekutirele kakatea. Nekutirele adiraka. Anie todu ninyedete rurele ruru ruitu. Na groya kwa yode. Jimwa na amau mau. Ninyedete adu itu muno. Na gama iwira adana gama eda. Gutiri hedi digirete kirire. Dina gite gike gaya hete muete kirite. Rurele ruitu rudire dirore ire. Jigira kwa nguwe itale mwodo mwela. Na kwa uo, bale eno, hale niene paso no. Na nedau gira kutire mwishie, utatu nyetu mwodo nejohi. Nyedu nyetu aliyama itu eri nejohi. Mwale dagetare, kenywa johi, ege shina ini, gemodika. Agedi gira shana idato, omedetie, karikia. Ushioge, nake, or the deputy president, a Kenya Johi, a Gekua, a Kedigra Mutimi and Asiana, and the Marana. Jugia Trede Istisiasa Tureka Nero Shuruito Nagutiri Mushi Utter the Naru War. Namimi Nataka Nichuvena Fasi Nimushukuru, the Nyeri County Commissioner, and his team, the police commander, and all your people. For a very good job done. Mpigieni makofi. I've been around commissioner for the last 1 week. Na nimetembea tembea hivi hivi bila kujulikana. Nikiara. Pali tu mtaniangalilia ni mkoroini peke yake. The county commissioner, the deputy county commissioner hapo mkoroini na mtu yake commander wamelala. So please work on mkoroini. The rest of the county is good. We are 85% successful. Imebaki 15. Na mutaendelea and well done. Pongezi, pongezi, county commissioner and your team. Ni juge atimia CWA. Ndakena, wanawashi yochiare deari ya haugano wago guto madhera. Niwewe hau. Aya nego kejaria yegutigira kindu kya muci ndokiro wagu itu akati ajwende kahe kanini no darora miaka yagu ndiro na tawajwende kahe kanini isi dia no kogo uwo murauga tumutaithie has ona yono ngu gicaria kindu ndimutaithirie niguo yeah. So nitugudi tododakete so aya ni hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, deputy president, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Ona wainagari. Wainagari. Father, Niki Maliza, Adwanyuba Itu, Tuedane, Watogo Yamaugaha, Tajitani Oguo, Murua Mudu Dakanoe Kahu, Ogadesha Muruanina, Mogogo, Mudu Dakana Iguire, Muariwanina, Uyu, Toronia Hikio Muduri Mutogu. Ni amenye ku mwari wa nyina hika gutongu no one kindu angiria kati guo ni tutige kurwa ni twedane ni tuiguanire tha kamuige koya gandiri nyube no itu rekei twedane rekei twedane rekei tushirage kimwe tukemenyaga cia muciitike cia muciitike mushoke muririkane. Gemishu maganako. Ewega umaganako. Mugiku yagashoka kagwa yanageria ke. K
Rekei tumenyerere. Tumenyerere muno. We uruwanyo beno yitu. Tugatweki ate we no uganye nyubeno yitu. Nyubeno yitu reke edane. Na tuedana nituwaginya kulea gaiwi tuedaka tukinye. Nyidi muto ugolia wanyu wage taroge kiri ya katakati kuhujia urumu wanyu beno itu. Tushoka nilie nyu beno itu. Tudawa president ugitu William Ruto. Tumuhoere gai ya muheo uge wawadana. Amuheo kiririria. Amuhegie. Hawa tukinyetie. Atutuwalidie ginya hega muno makiria. Na tuwaragie muario mwe. Nige shonoko aduanyobwe mwe maki uganeriria. Na warore mara uganeriria wa igwa kanwa kauni wa igwa piyo tiyo mararia. Kauno kayo. Ni nyamo itako amplifaya. Mwario ni uge ukahudhiru tutigete kire. Utuikati mudu wa gitarogi iki. Nuahudhike kuhuruja nyoba itu. Tuanyitana tuedane, tulikora guna hinya. Tulikora guna liri, nani tulihea wakiteo. Na tugegete kira kuhurujuka kukayukana. Tukanyagio tamaimadheru. Na kutili muruga hoza kuhiteidia. Tuedane. Na wedo ni mwela. Nyua tibia mwishie ni nyumwe leta kwedo. Ona yuni tuwele teke? Koro ya kwa nira kenda. Koro ya kwe ya tuma tuma. Koro ya kwe kaiwa ege kaiwa wega. How. Wedo. Uiguano, wanyoba ito. Unyitaniri wa nyoba itu. Na twaikaroguo maudu maitu mari korago mari mega hindi ciothe. Kwaya. Ni maina wega muno. Eh? Nigu muhe ngirigana ni mumanyira mugana ci. Leke, thank you muno. Ngai witu amurathime. Amweke wega. Amwararamirie mihaka. Murori magukumia amugitire kuma kwindwa.